tutaangalia finance act yetu, tutaangalia mambo ya bajeti, kila kitu tutakifuata kwa njia ya sheria. Ni afadhali niwe yule ambaye kwamba natoa sumni kuliko kusema yule ambaye kwamba ninaahidi shilingi na siitoe shilingi. Tumeelewana, sio? Kwa hivyo hapa tumepeana, najua kuna allowance na kawaida mulko mkienda mpaka mwarudi. Wacha hii ambayo kwamba mmeambiwa mwasema kwa haitoshi, lakini mumeanzishwa na pesa. Na mimi nafanya mpangilio, panapo majaliwa, pengine hata kabla mjarudi, hiyo pesa nyingine pia iwe imeweza kulipwa, watu wa hatuna madeni na wafanye kazi. Na hata zile deni zote nyingine ziwe zimelipwa. Ni afadhali tuende wachache leo, kesho wachache, ili zile ambazo kwamba tutaweza kustiri kesho na kesho kutwa, tuseme ya kwa tunaweza kupeleka watu 200, watu 300, lakini tuwe tumejifanya kwa mambo ya kupanga. Tusiwe tunachukuana tu na hatujui tukifika huko mbele kutakuwaje. Na tuko watu 100 kamili, discipline, football, athletics, ngoma, badminton, draft na squash. Kama timu yetu ya draft miaka yote inakuwa number 1. Na number 2 miaka yote inakuwa badminton ikifuatwa na ngoma. Na hizi nyingine mara nyingi hutolewa katika semis. Kama football. Na kwa watu wakimbiaji ndio kidogo watu wachache ndio kama watu 15. Na mbio zote huwa ni 36. Hivi sasa tunajitayarisha kuondoka kwenda Kisumu. Michezo yetu inaanza on Monday. Tunafunga Saturday ijayo huko Mungu akipenda. Zaidi tuomba watu wa Mombasa County watuombee tufike salama na turudi salama. Na kwa uwezo wa Mungu bendera tutainua tukifika Kisumu. Last year kusema ukweli hii michezo haikufanyika kwa ajili ya mambo ya election. Haikufanyika next mwaka jana. Ilikuwa michezo yetu kila mwaka inafanyika mwezi wa 8. Sasa ile mwezi wa 8 imeletwa January. Imeletwa mwaka huu January. Na Mungu akipenda tukimaliza michezo waziri ata announce wa serikali kubwa kwa michezo inafanyika mwezi wa 8 ya mwaka huu sasa. Tutajua ni mahali gani tutaenda. Ndio iko sawa hiyo. Baba, safari njema.